moja tu baada ya Rais William Ruto pamoja na viongozi wengine kusema kuwa kuna mipango ya kuimarisha sekta ya miwa kupitia kwa mswada ambao alitia sahihi kuwa sheria. Wakulima wa zao hilo sasa wanataka Rais kupitia kwa Wizara ya Kilimo kuhakikisha kuwa unatekelezwa bila kuingiliwa na yeyote. Rais, wabunge pamoja na walioanzisha mswada huo, Wycliffe Oparanya na mbunge wa Navakholo Emmanuel Wangwe, walisema sekta ya miwa sasa itaimarika, jambo ambalo litafaidi kila mkulima pamoja na kuondoa wafisadi kwenye sekta hiyo. Wakulima hao pia wanavitaka viwanda vya miwa ambavyo havijawekeza kwa kupanda miwa kudhibitiwa kwa madai ya kunyemelea miwa iliyopandwa na viwanda vingine. Pia wamesuta vikali mamlaka ya kudhibiti ubora wa vyakula nchini kwa madai ya kuendeleza ufisadi kwa kushirikiana na viwanda ambavyo havina nia nzuri na wakulima na kuviruhusu kuendelea kuvuna miwa ambayo haijakuwa tayari, swala ambalo wanasema ni kinyume na sheria. Companies ambazo hazichapanda miwa yao, that is very wrong. Hao ndio wanaua kilimo chetu hapa Kakamega. Hao watu wenye wanakuja kukata miwa ila haijakoma, hata sukari yenyewe haichakuwa sukari yenye itafurahisha watu wenye wanatengeneza sukari. Unapokuja kwa mkulima, wewe hukumpatia mbolea, hukumsaidia kichochote, na unapata miwa yake iko tayari, na pengine kulingana na system ya West Kenya na Potali, wewe mkulima anaambia ngoja wiki mbili tatu tutakuja kukata miwa yako. Wewe mtu wa Mumias unakimbilia unakuja fanya nini? Unakata hizo miwa. Unaleta uhasama kati ya mkulima na yule aliyemsaidia mbolea. Mumias imekuja hapa ndani inanyanyasa wakulima. Na hata wewe mkulima, ukijua ya kwamba huyu sio mwenye umelima naye, tafadhali huyu ni mtu mwenye ndani.